katika kila mechi culture ya timu kubwa kama Yanga ni kujiandaa kikamilifu kwenye kila mechi, na pia unamheshimu opponent mwenye mnaenda kucheza naye. Hata maandalizi ni magumu sana. Ukiangalia hizi siku za hapa nyuma tokea kwenye hiyo mechi ya Club Africain mpaka leo, nikizani tumemaliza muda mwingi sana kwenye ndege kuliko kwenye ardhi. Sasa hiyo ni tatizo kwenye recovery, tatizo kwenye afya ya wachezaji, mchoko. Lakini hatujaja hapa kucomplain, tunajua kazi ya kwetu. Sisi ni kuandaa mchezo wa kesho na commitment kubwa, juu tuna deni kwenye mashabiki mamilioni, lakini pia tunataka pia na sisi tutoe wito kwa viongozi wenye wanaangalia programmation za hivi. Sisi tumeenda ku represent Tanzania, sasa tusikui punished juu tume represent Tanzania. Tunaamini kama siku za mbele wala mu future vitu vya hivi havitatokea tena, lakini sisi tumejiandaa kikamilifu na tunajua umuhimu wa pointi tatu za kesho. Tunajua opponent wa kwetu ametoka kwenye wakati mgumu, hivyo anaanza kurudi kwenye wakati mzuri tokea amebadilisha mwalimu. Hiyo yote sisi kesho tunaenda kufanya kazi yetu gisi tunataka kufanya, na commitment kubwa. Wachezaji wanaelewa, sisi wote tunaelewa, na tuna imani kama performance ya kwetu itakuwa nzuri. Lakini tokea tumecheza mechi ya Jumatano hatuja train mpaka hivi. Leo tuna mazoezi jioni. Tutaangalia katika hiyo mazoezi tuone kitu gani chenye tunaweza kufanya, lakini pia sio kuacha wachezaji wapumzike wala kupumzisha wachezaji kwa nia ya kuwapumzisha tu. Hapana, ni kupumzisha pia, unabaki na balance ya timu defensively, offensively, juu kuna timu yenye iko strong na yenye inaweza kukupa matokeo mazuri. Siku tatu zote hatujafanya mazoezi. Jana tumefika, wachezaji hawakufika hata kuona familia zao, tumefika tukaunganisha. Hiyo yote ni sacrifices, lakini kuna wakati sisi wote tunapaswa kujisacrifice. Huyu ndio wakati wetu wa kujisacrifice. Wachezaji wanajua hata kesho kuna mwenye atakuwa amechoka kidogo, tutamhamasisha ajisacrifice kabisa kwa mechi ya kesho, juu tunaamini kama ni mechi ngumu. Na pia hii klabu tuna deni kwa hii klabu kwa kujisacrifice sana sana kwa mchezo wa kesho, kwa kusafa sema tupate matokeo mazuri. Ni kweli Aziza atakosekana kutokea kuwa suspended, na pia tukamruhusu aende kushughulikia mechi za kimataifa na national team, na yeye pia itampatia wakati wa kukua kwao, kuonana na familia yake, na pia kupata tunaamini atakuja na furaha zaidi. Lakini pia kama Azizi haiko, ni kweli mchezaji mkubwa mwenye ametuonesha ukubwa wake kwenye mechi ngumu, lakini Yanga ni klabu kubwa yenye haiwezi kategemea mchezaji mmoja. Kesho wengine watacheza, juu tunaamini kama, na kitu chenye tunatia mbele ni Yanga isiwi juu ya mchezaji, pakuwe ni wachezaji wote, kila mtu anatoa part ya kwake, kila mtu ana play part ya kwake, afu njo matokeo atapatikana. Hata mwaka jana kuna wakati Saidi alikuwa kwenye kiwango kikubwa sana, hakuwa, kuna wakati alikuwa hachezi, lakini tunahamasisha na wengine wanafanya kazi ya kwao. Kulitokea kuna wakati Job alikuwa suspended, lakini wengine nayo wanacheza. Sasa kwa hiyo Yanga haiwezi kutegemea mchezaji mmoja, na tunaamini falsafa yenye tunatumia ni kucheza hata mchezaji mmoja asipatikane, pasionekane hasara yoyote. Kikubwa sisi tunajua tuna mchezo kesho siku ya Jumapili, tunacheza na mabingwa watetezi ambao ni Yanga Africans.
tunajua wametoka katika mashindano ya kimataifa na wamefanya vizuri kule, kwa hiyo kwa hilo tunawaheshimu. Lakini kikubwa kesho sisi tumejiandaa, tunataka pointi tatu. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo kikubwa tunaanza kuingiza utamaduni wangu, na nafikiri tumeenda vizuri. Tumepata kama wiki moja hivi, wiki moja na siku kadhaa, na mambo yameenda vizuri tu. Kubwa mimi nimefanya maandalizi ya kwenda kucheza na Yanga. Kwa hiyo nafikiri vyote hivyo nilikuwa nimevijua. Na lazima unapofanya maandalizi lazima uangalie kwanza strong point ya timu ambayo unaenda kucheza nayo. Strong point yao, na unaangalia kwako udhaifu, unaangalia ubora wao, na wewe unaangalia ubora wako. Kwa hiyo vyote kivikombine pamoja unavifanyia kazi katika uwanja wa mazoezi, ambapo kesho tunategemea yale tuliyoyafanya katika uwanja wa mazoezi kesho aje kutupa matokeo pale. Kikubwa mimi ni mwalimu wa mpira na nishakubali kazi na nimeingia kazini, nimesaini mkataba. Kwa hiyo hayo mengine yote yameshapita. Kikubwa nimeshika timu, watu wanataka ushindi, hicho ndio kikubwa. Kifungwa sasa hivi hakuna mtu atakayekuuliza umeshika timu juzi jana, hakuna. Ushakushika timu, wewe ndio mwalimu sasa kwenye timu. Wewe ndio pambana ili timu iweze kupata matokeo kama watu walivyokuleta wanatarajia hivyo. Wakuleta wanatarajia kitu fulani kifanyaje kiongezeke. Na umeletwa kipindi cha ligi inaendelea. Ingekuwa umeletwa kwenye pre-season huko ungeanza kujitetea hapa hivi, lakini hapa hakuna kwa hiyo mwalimu tumia ujanja wako mwenyewe ili timu ipate nini? Matokeo. Kwa yote game kesho Jumapili. Mashabiki tuaje kwa wingi. Mimi naamini itakuwa mechi nzuri sana. Mechi nzuri kwa sababu Yanga tumeona mechi iliyopita wamecheza vizuri kule Tunisia. Lakini sasa wanakuja kukutana hapa na Kagera Sugar ambayo timu tayari ishaanza kuimarika, na nafikiri burudani itakuwa nzuri tu. Lakini yote kwa yote sisi kama Kagera Sugar tunataka pointi tatu. Kikubwa mashabiki wa Kagera Sugar, kwanza nawapa pole kwa sababu mchezo hujafanyika Kaitaba. Ina maana ungefanyika Kaitaba wangekuwa wengi zaidi, lakini yote kwa yote ni kuna vitu tu vichache ambavyo nafikiri naamini mchezo ujao nafikiri tutakuwa na Mtibwa Sugar, tutakuwa Kaitaba. Lakini kwa yote Bukoba na Mwanza ni karibu, naamini wamekuja mashabiki wengi. Sasa sisi mmekuja hapa, nishaongea na wachezaji wangu tusiwachoshe kwa sababu tumewatoa mbali. Kwa hiyo tunataka siku mnarudi safari yenu iwe nyepesi. Hicho ndio kikubwa.